ni mlinzi tu katika nyumba. Lakini mimi ndo nilokuinua katika kampuni yako. Fungu la kukosa part 2. Fungu loja penzi la zati, penzi la usaliti, penzi lenye vingi vishawishi. Fungu la kukosa part 2. Baada ya kudumu kwa muda mrefu katika soko la filamu Tanzania, sasa muongozaji wako Musa Banzi akishirikiana na Riyama Ali. Afati Maximo anasema kati nyimbo ya machupa na nyimbo na mosho kati nyimbo yangu mimi hapa. Mohamed Likulo. Mpaka wanaofanya nao biashara wajue kwamba mimi sijui Kiingereza. Wanakuletea fungu la kukosa part 2. Sasa iko madukani. Nenda kapate nakala yako. Aweze kukalia kutikavu hali ya kuwa anajua ataanguka kama nzi ukwepo kutua juu ya moto. Iweje mimi, thamani yangu ni utu wangu. Hakuna chenye thamani zaidi ya utu wangu. Hakuna unachostahili zaidi ya malipo ya usaliti. Ni bonge la filamu lilobeba visa hasa na mauaji ya kutisha. Chini ya mtunzi makini, Suleiman Mkangara. No, Najmas, ya kugeuka. Shut up your mouth. Mimi, usipende kuingilia ingilia mambo ya watu bwana, umesikia? Na mimi kama umeweza kumsaliti mumeo kwa ajili yangu. Eh? Basi fanya mtu nisaliti pale atakapotokea mwingine ali zaidi yangu. Sasa iko madukani. Pata nakala yako. The Game of Love Part 3. Baada ya kutingisha anga la film kali za Tanzania, wasanii wale wale chini ya mwongozaji Musa Banzi, sasa wanakuja na bonge la film The Game of Love Part 3. Huja usituni wa kwako. Sio wangu. Ni bonge la film ya kibongo lilowahi kutingisha katika Part 1 na Part 2. Haya ni maisha yangu. Na sitategemea kupata pesa kwa mabinti kama nyinyi. Sasa mchezo umefikia tamati. Na kuwaje hapa. Wale watu wa Jeff. Unitishi wewe. Hata kama najiita Jeff. Fungua mboni za macho yako kodo ujionee uhondo kamili mwisho wa mchezo. Nani ataondoka na Jeff the game? Iwa. Me. The Game of Love Part 3. Sasa ipo madukani. Nenda kapate nakala yako. The game is over. Sauti nzito ya kiume ilitamka maneno yao na kusababisha kope za macho yangu kunyanyuka na kumtazama alitamka. Nilikuwa tayari nimefumba macho yangu. Kamba ilikuwa imelibana vizuri koo langu. Ah, maskini mimi. Nilikuwa nasubiri nukta chache nipoteze maisha. Mara baada ya kusukuma stool nilosimamia, machozi yalianza kunitiririka. Nikafikiria ni nini kilichonipelekea hadi kutaka kujiua. Yoni hiyo nilikuwa nimetolewa hospitali baada ya kulazwa miezi 6. Peter, sikuona sababu ya kwenda nyumbani. Ama kweli maradhi yote ugua, lakini kupenda usiombe. Peter ndo mwanaume aliyesababisha yote. Yeye ndiye aliyesababisha mimi kulazwa hospitali. Hebu oneni jamani. Miezi 6 yote hiyo nilikuwa kwa hospitali. Alikuja siku moja tu na kukata mguu. Sio lazima nijue nini kimemsibu mpaka anisuse hivyo. Au kuna nichomkosea, aniweke wazi nipo tayari kuomba msamaha.
Asante sana kaka, ndo shingapi? Shilingi 6000 dada. He? Mbona pesa nyingi hivyo? Ndio bei yake dada. Sibora angechukua gari? Bei ndio hiyo hiyo dada kwa sababu zote zinatumia mafuta. Okay kaka, naomba nipunguzie, mimi natoka hospitali. Okay, nipe 5000 dada. Mimi na 4000. Sasa dada, sibora tu niachie yote. Hapana kaka, hiyo 1000 ndio nauli yangu ya kurudia daladala. Asante sana kaka. Utakuwa upo nyumbani na una tatizo lolote la kutokuja kuniona hospitali, roho yangu itaniuma sana. Shetani amefuata nini nyumbani kwa Peter? Nikusaidie nini mwanamke? Unisaidie nini? Ndio. Sina shida na wewe, na shida na Peter. Peter akae nyumba hii ameguza. Acha uongo, nipishe naonane na Peter. Peter akae huko, mwanamke una kichaa nini? Wewe ndo una kichaa. Tafadhali huyo mwanamke naomba ondoka. Siondoki. Nitakuitia polisi sasa hivi. Ita, ita polisi. Aha, unajifanya uogopi eh? Upo wapi Peter? Kwa nini huyo mwanamke anaendelea kuninyanyasa hivi? Ah, Peter. Unasemaje binti? Mungu wangu, sikuamini macho yangu. Peter leo ananiambia unasemaje? Mbele ya au naota? Unasemaje Peter? Naona leo masikio yako hayasikii vizuri. Anakuuliza unasemaje? Ah, sasa taswira ilijengeka vizuri kichwani kwangu. Kumbe Peter kuwa anakuja hospitali kwa sababu ya Vicky. Ni nini ulichosahau kwangu Veronica? Hamna Peter, ila wewe kuna kitu umesahau kwangu. Kitu gani? Sio kitu kikubwa Peter. Pete yako. Okay, ivue tafadhali. Lakini Peter, kwa nini unanifanyia hivi mpenzi wangu? Kelele wewe. Mimi siwezi kuwa na mchumba kiwete kama wewe. Kwanza atakupeleka wapi? Kumbe umenikataa kwa sababu ya ulemavu wangu. Asante sana Peter. Kama ujafro jaumbika. Ulikuwa na udhuni kupindukia. No, Peter. Sikuamini macho yangu kama amenitenda hivi. Nilijuta ni nini kilinipeleka kwa Peter mbio mbio hivyo. Mara tu baada kutoka hospitali. Hata nyumbani nilikuwa sijaenda. Jamani mapenzi haya. Ama kweli kupenda ni ugonjwa mbaya.
Wewe maskini mwanangu, umetolewa hospitali? Nimetolewa mama, shikamoo. Marahaba. Mwanzo kwa nimechelewa nilikuwa nafua, nilikuwa nataka nikuletee chakula cha jioni hospitali. Asante mama. Vipi mbona hivyo? Hakuna kitu mama. Kipo, unajaribu kunificha kama yako mwenye nakumbua. Pita mama. Pita. Pita? Ndio mama. Amekufuata hospitali? Hapana mama. Nilienda kwake nilipotoka hospitali. Pia kwake kutoa ulipotoka hospitali. Hujakoma mtoto tu. Leo amekuvunja mguu. Kesho atakutoa roho kabisa na kwambia ukapumzike kwa mbinguni na. Sio hivyo mama. Kelele, usinijibishe mimi hivyo. Mtu hakutaki wewe unamngangania. Amekupa nini upita? Toto wewe. Tu. Pumbavu kweli kweli. Nimeamua kujitoa roho ili ujue ni kiasi gani nakupenda. Sikuwa nakupenda kwa sababu ya pesa zako. Rash, nilikuwa nakupenda kwa moyo wangu wote. Toka chini ufungwa moyo wangu. Moja. Mbili. Ha! Veronica! Joel, unataka kufanya nini hapo? Nataka kujiua Joel. Kujiua? Tafadhali. Tafadhali Veronica. Sina muda kuishi duniani Joel. Acha nijiue. Ah, hapana. Hapana Veronica, usifanye hivyo. Sina thamani hapa duniani Joel. Sina. Veronica, wewe bado una thamani. Nani kakwambia huna thamani? Sina. Sina. Sina thamani mbele ya Peter. Peter? Ndiyo. Peter ndio nani? Sina muda kueleza Joel. Please, let me say goodbye. No, Veronica. Ilikuwa asubuhi tulivu. Asubuhi ambayo sitoisahau katika maisha yangu. Ilikuwa ni kawaida yangu kuamka asubuhi na mapema. Kwenda kuchota maji katika bomba la mtaa tatu ambalo peke yake ndio lilikuwa linatoa maji asubuhi tu katika eneo nilokuwa naishi. Nilikuwa nimesimama pembeni nikitafakari kwa nini foleni ilikuwa kubwa kupita kiasi. Ndipo likatokea tukio lililosababisha nisisahau siku hiyo maishani kwangu. Habari yako kaka? Ah, nzuri tu dadangu. Vipi maji unauza? Ndio nauza. Dumu shilingi ngapi? Ah, dumu shilingi 300. He. Mbona pesa nyingi hivyo? Hata hivyo siuzie hapa, nenda kuuzia mabibo. Ah. Pole, ni akifika mabibo beni hiyo hiyo. Hapana. Kule nauza dumu shilingi 500. Sijui nitafanyaje. Siwezi kubania maji pale na pia sina pesa. Sasa pale ungeenda kuchotea nini? Ah, pesa kulipa pale ninayo. Pale ndio si shilingi 100. Okay. Leta nikuchotee basi mara moja. Acha tu usijali. Hapana, usijivunge dada. Leta nikuchotee. Aliniangalia usoni. Macho yake yalibeba kitu fulani ambacho kwa wakati ule sikujua. Nilikuja kukijua baadaye. Tabasamu langu lilibeba ujumbe mzito.
Sikujua ujumbe huo ulimloga kabisa huyu jamaa. Sana kakangu. Usijali. Ha, nilisahau hata upela hapa. Hapana, nimesha kulipia. He, asante sana kakangu. Asante. Kama hutojani, naweza kulijua jina lako? Bila shaka. Naitwa Veronica, ukiniita Vero, nitaitika. Okay, mimi ningependa kuita Vero. Pendekezo lako, sijua unaitwa nani? Mimi naitwa Joel, alimaarufu Joel Mkokoteni. Joel Mkokoteni? Kwa nini unakuita hivyo? Kutokana na kazi yangu, huwa natembea mchana kutwa nikiuza maji. Pole. Kwa nini unanipa pole? Ah, na kuonea huruma. Ndio kazi yangu nimeshazoea. Okay, kweli. Haya jamani Joel. Huo ulikuwa mwanzo wa kujuana mimi na Joel. Mwanzo ulisababisha safari ndefu baina yetu. Jioni hiyo nilikuwa nyumbani nafanya kazi za shule. Ilikuwa weekend. Mama alikuwa ametoka kidogo. Ndipo nikashangaa mtoto anakuja mbio mbio. Shikamoo Davel. Maraba, unasemaje? Eh? Unasemaje? Kuna mtu kanituma yuko pale. Kakutuma nini? Eh? Kakutuma nini? Eti kaniambia eti nje nikwambie eti unaitwa eti. Nani mtu huyo? Eh? Nani mtu huyo? Nani yule? Yule anaosukuma nani toroli la maji yule? Jamani, roho yangu ililipuka. Sijui hata kwa nini. Au kwa vile John nilikuwa sijamuona tokea siku ile pale bombani. Kamwambia nakuja. Eh? Kamwambia nakuja. Siwafichi jamani, nilikuwa na kielele ile mbaya. Utadhani nilikuwa najua naitwa nini. Kwenda mbio sasa baada ya kumuona. Sijui kwa nini nilijikaza nikamfuata. Mambo vipi Veronica? Safi tu, sijui wewe. Ah, mimi mzima. Vipi bosi, sijakuona tokea siku ile? Ah, mbona nipo? Kwa wapi? Nyumbani. Sijakuona bombani siku mbili hizi. Ah, unajua mambo ya masomo na nibana, natoka shuleni jioni. Kumbe unasoma? Ndiyo. Kidato cha ngapi? Cha sita. Ongela sana. Kumbe we msomi, eh? Ah, wapi, nalokuwa vyo vikuta waitaji. Okay, tuachane na hayo Veronica. Mimi kuna jambo nimekuitia. Hapo roho yangu ilienda mbio zaidi. Jambo gani? Mbona unashtuka? Ni jambo la kawaida tu Veronica. Sijashtuka Joel. Okay Veronica, labda nikuweke wazi tu bila kuficha. Kwa maana nikiendelea kuficha, sitokuona utendea haki moyo wangu. Jamani. Alipoanza maneno hayo macho yake yakatoa kwangu. Nilishindwa kumtazama usoni. Ah, Veronica. Japokuwa hali yangu ya kiuchumi sio nzuri, lakini sio ni sababu ya kuugua maradhi ya moyo kwa sababu ya umaskini wangu. Sikuwa na la kumjibu. Nilijikuta mguu wangu kucholachola chini. Sijui nilikuwa nachola picha gani. Nateseka na vitu vinavyohitaji pesa. Hata mapenzi nayo yanitese. Veronica. Najua mapenzi yapo juu ya uwezo wangu. Lakini hata kama ukiwa maskini wa kutupwa kama mimi, bado una nafasi ya kupenda na kupendwa. Nakupenda sana Veronica. Tafadhali mama, naomba usikie kilio changu. Nakupenda.
Alipofika hapo akaweka nuta, akanikazia macho zaidi. Nilikosa maneno mdomoni ya kumjibu. Joel, mbona? Veronica, nimeamua nitoe dukuduku langu la moyo. Nikajitahidi nikafanikiwa kuropoka. Haiwezekani Joel. Kwa nini haiwezekani Veronica? Unipendi mimi Veronica eh? Kwa nini sikupende? Wewe si binadamu kama mimi. Come on, sina maana hiyo Veronica. Kumbe una maana gani Joel? Acha kuwa kama watoto wadogo. Sijui ni mjibu nini Mungu wangu. Sijajiandaa kabisa kuongea maongezi haya. Okay, usijali Veronica. Kama leo itakuwa ngumu kunipa jibu, basi unipa siku nyingine. Kama alikuwa katika mawazo yangu, nikakubali haraka haraka. Sawa, nipe muda nifikirie. Sawa. Okay, basi mimi naomba niondoke. Mbona haraka Veronica? Nina kazi nyingi za nyumbani. Okay, kesho. Anafikiri ataniona tena. Labda sio mimi Veronica. Okay, kesho. Bado yupo tu ananiangalia. Kazi anayo. Mimi siamini kabisa kama mwanangu Vero ameanza tabia hiyo. Basi kwa taarifa yako, Vero ni mzoefu wa mambo hayo. Mzoefu wapi mzee Msisiri? Wakati unanifahamu mimi simjui Vero? Mimi nakwambia umjui. Wakati mtoto amjui hata mwanaume? Hamjui mwanamume. Na nimekutana ameshikana na mwanamume. Sasa kama baba, umechukua hatua gani? Hatua si ndio hii nimechukua? Ipi? Ipi hiyo? Si hii ya kukueleza na mamake Bichonde. Kwa nini mzazi wako hawezi kumwambia mpaka unieleze mimi? Sikiza Bichonde. Yule ni mtoto wa kike. Wewe ndio unafaa useme naye. Shikamoo baba. Mtoto anakusalimia mzee Msisiri usikii? Sina haja ya salamu yake. Ha? Wewe Vero, yule unaongelea nani? Mimi. Wewe kumbe mimi naongea na upepo hapa au kivuli chako? Mimi sijaongea na mtu. Acha unafiki mtoto wewe. Babako karudi sasa hivi kazini. Anasema akakukuta unaongea na mtu. Labda baba atakuwa amenifananisha. Mimi nikufananishe wewe Vero mwanangu mwenyewe? Ndio uzee ama kitu gani? Nashangaa. Basi kama umeanza tabia yako ya kijinga, acha mara moja tena ukome kabisa. Usilete uchulo hapa. Una wazimu nini wewe? Wakati mtu amefikia kidato cha 6 cha mwisho ndio anataka kuharibu mambo yote. Basi baba na mama samahani, naomba mnisamehe. Mama yako amesema kwamba mimi ninakufananisha. Sasa nimefanya vibaya mume wangu kukuoje? Mimi nimfananishe mtoto? Ninachukia nini gani? Ehe, umeanza hivyo. Tangu ile shirika la leli bila usicho na wahindi. Basi hapa ndani tabu tupu. Una maana gani Bichonde? Sizo hasira zako za kazini za kufukuzwa kazi unatuletea sisi nyumbani hapa? Nani kakwambia mimi nikipunguza kazi ninachukiwa? Wakati mimi na fulani nilipo marupurupu yangu, niongeze mke mwingine. Oi! Kaongeze hata leo. Lakini ukumbuke, ukiongeza mke wa pili tu, mimi unipe talaka yangu nirudi kwetu. Mimi najua kuoa, siji kuacha. Basi kwangu utajua rafiki yangu nakwambia. Utaniacha tu? Kazi ni moto. Nyumba ni moto. Si unataka mwenyewe? Hivyo angalia kuniambia mimi hayo. Ehe, sasa unaenda wapi? Naenda nyuma kucheza bao. Haya. Veronica mimi. Sijai kufanya mapenzi tokea kuzaliwa. Ingawa wanaume wengi washanifuata na kusema wananipenda. Hivi mapenzi ni kitu gani? Hivi nakuaje mpaka mtu unapenda? Joel, hivi ni kweli unanipenda? Nateseka na vitu vinavyohitaji pesa. Hata mapenzi nayo yanitese. Veronica. Najua mapenzi yapo juu ya uwezo wangu. Lakini hata kama ukiwa maskini wa kutupwa kama mimi, bado una nafasi ya kupenda na kupendwa. Nakupenda sana Veronica. Tafadhali mama. Ni kweli Joel unanipenda? Itajuaje? Ama kweli moyo ni ficho la siri. Waswahili wanasema mpenda anayekupenda, asiyekupenda achana naye. Nimpende kweli Joel? Au nimtolee nje? Mapenzi sio kuamua, yanakuja bila kujua. Mbona silali? Au ndio? Sio sikuwa nimempenda Joel? Yule Joel mikokoteni? Basi nitakuwa nimelogwa. Labda maneno yake. Inawezekana maneno yake yameniloga? Okay Veronica, labda nikuweke wazi tu bila kukuficha. Kwa maana nikiendelea kuficha, sitakuwa na utendea haki moyo wangu. Maneno yako mazuri Joel.
lakini sioni sababu ya kukupenda. Mtabaki na msimamo wangu daima. Unajua siamini vile. Sasa waamini nini Grace? Umri huo mjuu mwanamume? Siamini. Huo ndio ukweli. Unajua malezi nililelewa mimi ndio yasababisha hiyo. Malezi gani nililelewa vile? Karne ya 21 na msichana kidato cha 6, vile unanishangaza. Usinishangae Grace. Nipo shauri. John ndio hivyo amenitongoza. Mhm. Kamjibu nini? Niwaambia nipe muda nifikirie. Sasa wakati umefika vile wawe kwenda na wakati. Kwenda na wakati? Una maana gani Grace? Yeah. Si wawe kuwa na mwanamume tabaki hivyo mpaka lini? Lakini si ndio vizuri? Nitakuwa nimeutunza usichana wangu. Na pia nitakuwa nimeleta heshima kwa wazazi wangu siku ya harusi. Hayo mambo kizamani vile. Mambo ya sasa yamepitwa na wakati. Twende vile gari lile jeupe. Kama baba. Marhaba. Shikamo mama. Marhaba. Bichonde. Sema na mtoto huyo. Sema na mtoto huyo Bichonde. Wewe bubu, wewe huna mdomo. Oho, hapo sasa ndio tunaposhindwana. Tunashindwana nini? Wakati mimi nakwambia ukweli, mtoto wetu wote. Mtoto yeye mmoja kama dawa. Ndio maana mimi sitaki apotee mtoto. Apotee njia gani? Mwanamume wangu mkulanga. Eh? Mtoto yuko form 6 yao na wasisi gani? Ha? Shauri yako. Shauri yako, shauri yetu. Kazi yako hiyo kuchungulia njiani. Mtoto kasema mama nani? Kasema mama nani? Huna kazi mzimsitiri? Mzee mzima? Ha? Veronica mimi. Inawezekana nimechelewa sana kuingia katika mapenzi. Kwani nina miaka mingapi sasa? 20, 23, 4. Hivi mli gani hasa msichana anatakiwa aanze kujiingiza katika mapenzi? Umri wa Vero mjumu mwanamume? Siamini. Malizi gani ulolewa Vero? Karne ya 21, msichana kidato cha 6. Vero unanishangaza. Sasa wakati umefika vile. Wawe kwenda na wakati. Yeah, si wawe kuna mwanamume, utabaki hivyo mpaka lini? Nitakuwa kweli nimechelewa, lazima sasa na mimi nijiingize kwenye mambo haya ya mapenzi. Nimechoka kuchekwa ujinga mimi Veronica. Mungu wangu, siamini Joel amefuata nini mpaka huko nyumbani. Mambo vipi? Safi tu Veronica. Umefuata nini nyumbani? Unajua kwa ni hatari. Najua hilo Veronica. Ila kiu ya kutaka kujua jibu langu. Unanisukuma kuja hapa. Lakini sijajua mimi hapa nakaa na baba na mama. Sawa, tafuta sehemu nyingine tuongee vizuri. Wapi sasa? Popote pale, lakini iwe mbali kidogo na hapo maeneo. Ngoja basi nikabadilishe nguo. Sawa. Mungu wangu, uwezi kuamini. Huyu Joel jamani, sijui ana nini. Nilikuwa na kielele ile mbaya. Sijui ananipeleka wapi. Thank you.
mtaa na uishi Veronica. Mtaa wenu umetulia. Sio sana. Sio sana usalini kwetu, vituko kila siku. Hata po kuna vituko Veronica. Unakaa nyumba gani hapa? Ile pale. Unalipa kodi shingapi? Nalipa 12,000 kwa mwezi. Unalipa bei nafuu. Hata hivyo ni vyumba vya uani. Vyumba vya nyumba kubwa ni shilingi 15,000 mpaka 20,000 kwa mwezi. Mjini vyumba bei ghali sana. Bora kina mzee Msisio alivyojenga ile banda letu. Veronica, ile ya kwenu sio banda, ile ni nyumba. Ile banda tu Joel. Okay. Karibu ndani basi. Mwenzangu, hapo roho ilinipasuka. Kwa nini anataka nikaribie ndani? Siku nyingine Joel. Veronica, kwa nini jambo inawezekana leo lingoje siku nyingine? Hapo nilikwama. Haraka ningatafuta cha kumjibu. Leo nimeishia hapa Joel, singine nitaingia ndani. Haiwezekani Veronica, uondoke bila kuingia chumbani kwangu leo. Jamaa kinganganizi huyu, hapa nipata shaka zaidi. Tazama akanishika mkono kuonesha msisitizo. Twende basi Veronica mpenzi. Ngoma za masikio yangu zilizunguka ghafla. Jamani, nilikuwa sijaitwa mpenzi tokea kuzaliwa. Nilihisi rais wamethirika. Twende basi Veronica. Hapo sasa aliniloga kabisa, nikawa tayari kuingia ndani. Lakini Joel nikajifanya kukataa. Twende basi. Basi niache nitembee mwenyewe. Neno mpenzi liharibu kichwa changu Joel aliponiita. Jamani, mapenzi haya. Karibu Veronica. Asante. Kilikuwa chumba kilichotimia kwa mtoto wa kiume. Jamani, kumbe Joel ana akili. Vipi, mbona unawaza? Karibu ukae. Nikae wapi? Kwenye kitanda, bado sijanunua makochi Veronica. Naogopa. Unaogopa nini? Mama aliniambia ni makosa ukalia kitanda cha mwanaume. Hizo ni imani za zamani Veronica. Wewe kaa tu. Kwa kifupi hata mimi nilitamani ukalia kitanda cha Joel. Sijui kwa nini lakini. Okay. Joel, unatafuta nini? Chupa. Watumia kinywaji gani? Hapana. Acha tu. Haiwezekani Vero. Yaani uje kwangu uondoke hivi hivi bila kutumia kinywaji chochote. Okay, nitakunywa soda. Soda gani? Yote ile utakayopenda wewe. Amejitahidi ingawa anafanya kazi kipato kidogo. Lazima niwe makini asije akanipata siku ya kwanza. Pole kwa kubaki peke yako. Asante. Nilikuwa naogopa. Unaogopa nini? Simwene nyumba, asija akatokea akanifurumusha. Nani we? Si mwanamke wako kabla hajakutana na mimi. Karibu soda. Asante. Veronica, naomba uelewe kwamba kabla yako wewe sije kuona mwanamke mwingine yote yule. Acha uongo Joel. Naomba uniamini. Wewe ndio chaguo langu Veronica. Jamani, nilihisi la ajabu. Sijawahi kukumbatiwa hivyo na mwanaume. Nakupenda sana Veronica. Naomba uniahidi uko tayari kuonana na mimi. Nilishindwa ni mjibu nini. Joel. Veronica. Naomba uniahidi uko tayari kuoana na mimi. Nipo tayari Joel. Nilijikuta nikilipoka bila kujua. Jamani mapenzi. Ona alivyofurahi. Mwenzangu, akili na fahamu zangu zikarudi ghafla. Unataka kufanya nini Joel? Veronica, nina kiu kikali cha penzi lako. Tafadhali naomba unipe nafasi. Haiwezekani Joel. Naomba niruhusu niondoke. Nimekuuzi Veronica. Joel, naomba niruhusu niondoke. Tutaongea siku nyingine. Malizia soda basi. Nimetosheka. Veronica, naomba unisamehe. Nimekusamehe. Ukweli ni kwamba jamani, niliogopa kushiriki kitendo siku ya kwanza.
Okay, tuwe ni kusindikize basi. Jamani, mtoto ameshajua wanaume. Kumbe babake amesema kweli. Da, mwache tarudi nyumbani. Tusimame hapa mpenzi. Sawa, lakini mimi ningependa kukuaga pia nikiona unaingia ndani. Ah, si unajua baba au mama wanaweza kutuona. Naomba unisamehe kwa kitendo nilichokufanyia. Ah, Joel mpenzi, yale yameshapita. Asante. Okay, basi mimi naomba niondoke. Okay. Okay, bye. Bye. Ah, Veronica. Unasemaje Joel? Hatujaagana bado. Tuagane mara ngapi? Tumeshaagana? Hapana, hatujaagana bado. Mimi ningependa uniage kwa kunibusu. Joel, hapa mbele za watu? Ndio. Kwa nini unamuogopa nani? Au una mwanaume hapa mtaani? Hapana, sina mwanaume mwingine zaidi yako. Sasa. Okay, usijali. Asante. Okay, bye. Bye. Mama za saizi. Baya. Ubaya yake nini? Wewe unafanya mazuri? Yapi hayo mama? Hivi mtoto una akili kweli wewe? Kwa nini mama unaniambia hivyo? Haya, hizi nguo mbichi ulimwachia nani azifue? Sijamwachia mtu mama. Niliamua tu niziache nitazifua nikirudi. Na ulienda wapi hasa ukaacha kazi yako ulishaanza kuifanya? Nilienda kwa Grace mama. Muongo mkubwa mtoto wewe. Hivi wewe unafanya mimi mtoto mzio eh? Na yeye mko mtembea mnashikana barabara ndio Grace. Nijibu na kuuliza wewe ndio Grace? Kwa taarifa yako nimewaona mnatembea barabarani mnashikana kama wanasesere barabara nzima. Lakini mama, yule ni rafiki yangu. Kele, mtoto mbaya sana wewe. Utakuntia aibu mimi kwa baba yako tu? Mama, yule ni Joel, ni rafiki tu. Tangulia kuna rafiki mwanamume na mwanamke. Au ndio mambo yenu ya kizungu? Mama, shut up. Funga domo lako. Ukome kabisa mwanzo wako na mwisho leo. Nisikuone naye tena yule Joel. Umenisikia nakuuliza Vero? Umenisikia? Nimekusikia mama. Kwamba unielewe. Hapo ndio market. Eti mama. Kuna nini? Mama ameniona na rafiki yangu akiwa. Bichonde, unaona? Nilikwambia, sema na mwanao. Ukazalau maneno yangu. Leo umeona mwenyewe kwa macho yako, eh? Nimekuwa kibarua mimi. Ah! Mwanangu Veronica, ameshaanza tabia mbaya. Veronica. Joel, bado sijajua nataka kusurprise kitu gani. Usijali Veronica mpenzi, utakijua muda si mrefu. Kwa nini sijue sasa? Okay, subiri. Joel, kwa wapi? Subiri. Okay. Move. Okay. Are you okay? Yeah. Two, three. Wow. Keki. Ya nani Joel? Ya kwako. Ya kwangu? Ndiyo. Kwa nilo umesahau tarehe ngapi? Tarehe 12 mwezi wa 3. Sawa kabisa. Leo ni siku yako ya kuzaliwa. Oh. Joel, asante sana kwa kunijali na kunipenda. Usijali. Asante sana Joel. Ulijuaje siku yangu ya kuzaliwa? Ah, Vero. Kujua siku ya mtu ninayempenda ni kitu kidogo sana. Sio kitu kidogo, Joel.
Hajaoka hata siku moja, tukaangalia siku zetu za kuzaliwa. Okay. Nilimuuliza rafiki yako Grace. Oh, Jill. Asante sana kwa kunijali na kunipenda. Asante, eh? Asante sana. Ah, kuna kitu kingine kizuri nimekuandalia. Kitu gani hicho? Acha papala mlembo. Mimi nimekubali Joel. Asante sana. Ila naomba tuwe makini katika mapenzi yetu. Mimi bado mwanafunzi. Najua hilo Veronica. Mimi lengo langu si kukuchezea na kukuacha. Kumbe lengo lako ni lipi? Lengo langu ni kukuchukua jumla toka kwa Mzee Msisili. Muongo Joel. Siwezi kukudanganya Veronica. Umekuja na ngosa kuogelea? Aka. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Velo. Happy birthday to you. Mbona unalia Velo? Joel, nalia kwa furaha. Kumbe unanipenda. Sana, sana Veronica. Asante sana Joel. Hayo maneno umeyapata wapi? Nilirekodi siku ile ile kwa redio yangu ndogo. Kwa nini ulifanya hivyo? Veronica. Huwa nikisikia sauti yako kilindima kwenye ngoma masikio yangu, napata faraja sana. Faraja? Ndio. Nakupenda sana Velo. Hata mimi nakupenda sana Joel. Vipi Joel? Ah, kuna zawadi nyingine nzuri nimekuandalia. Zawadi gani? Acha papala mlembo. Hii utaenda nyumbani kuifungua. Nini? Si nimekuambia utaenda kuifungulia nyumbani? Na hii hapa. Inabidi tuifungulie hapa hapa na tunywe. Pombe? Mimi sinywi pombe. Sio pombe, whisky. Whisky? Ndio. Aileweshi. Unaogopa kulewa siku kama ya leo? Nilishe kwanza keki. Sasa Veronica, ni wakati wa kinywaji. Cheers. Ah.
chungu. Usijali mpenzi, itakuwa tamu muda si mrefu. Kunywa tena. Ama kweli majuto ni mjukuu. Nimelala kwa jeli mpaka asubuhi. Mungu wangu, nitamweleza nini mama? Nitamweleza nini Bichonde? Raha nimesipata. Joel, mwanaume wa kwanza niliyemtunuku kukata utepe wa mapenzi. Amefanya kazi yake vizuri. Hadi nimenogewa mpaka asubuhi. Bora ningerudi usiku. Ningejua cha kujitetea. Ro, najuta. Veronica, bado unalia tu? Joel, nitafanyaje? Nitafanyaje Joel? Nitamweleza mama nimelala wapi? Naomba muda wa kufikiria. Sawa. Yote haya umeataka wewe Joel. Kwa nini? Usingenipa ile pombe. Usingepitiza mpaka sasa hivi asubuhi. Naomba unisamehe Veronica. Samani itasaidia nini Joel? Nipe mawazo. Okay Veronica, nimepata wazo. Wazo gani? Inabidi ukitoka hapa upite kwa Rafael Grace. Umwambie kila kitu. Sawa Joel. Asante sana kwa wazo lako. Usijali. Jiandae basi uende kaoge. Sawa. Nilipokuwa nainuka, nilihisi maumivu makali chini ya kiuno. Jamani. Lakini nilijikaza hivyo hivyo, Joel asijue. Eti niliona aibu. Tembea kwa shida jamani. Katikati ya mapaja kulikuwa kuna fukuta kama kuna mtu kanichana na viwembe. Sasa nilihisi naanza kumchukia Joel. Shikamo mama. Marahaba. Haya, ulilala wapi mwenzetu bila kutoa taarifa yote? Nilala kwa Grace mama. Kulikuwa na sherehe siku yake ya kuzaliwa. Siku yake ya kuzaliwa ndio ulale huko huko? Ndiyo mama. Wevelo. Abe mama. Mbona unatembea upande upande hivyo kama ngadu? Umepata matatizo gani? Nilishindwa nimjibu kitu gani. Haraka haraka nikafikiria. Uchovu mama. Uchovu ndio utembea hivyo kama ngadu? Ndio uchovu watu wanavyotembea hivyo? Na huo mzigo na boxi ile umebeba nini? Jamani, hapo sasa alikuwa amenipata. Mfuko ulikuwa na zawadi zote alizonipa Joel. Kwa kweli nilibaki nimedua. Nakuuliza umebeba nini? Zawadi za Grace mama katika sherehe. Sasa zawadi za Grace katika sherehe? Ndio jinazo wewe huku nyumbani? Huku nyumbani kwa hawana nafasi kuweka mpaka ujinazo wewe. Haya, hebu tuzie hizo zawadi za Grace. Happy birthday Veronica. Sherehe ni kwa ya kwako, unasingizia ya Grace. Eh? Ashika uchafu wako. Sasa unakatalia nini Veronica? Eh?
Mungu wangu, afadhali ile kadi ilikuwa na maneno ya Kiingereza. Jamani, sikujua Joel kumbe ile zawadi aliponikatalia nisifungue. Kumbe ni nguo, kadi na perfume. Na hizi nguo hakuhonga huyo mpumbavu mwenzio, eh? Sindio? Na hii perfume. Haya, chukua uchafu wako. He! Veronica, unakunywa pombe? Sinywi pombe, mama. Sasa kama hunywi pombe, mzinga mzima uwa pombe kali kakuhonga ili ufanye nini? Jamani, ukweli ni kwamba alinipa hiyo chupa ili iwe kumbukumbu yangu. Pia Joel aliniambia eti kama usingizi umenipaa, ninywe kidogo nitaupata na kulala. Veronica mwanangu, sasa umeharibika. Unakunywa pombe? Veronica, unakunywa pombe mtoto mdogo hivi? Haya, kwa utafuako. Hey. Na lazima nitamwambia baba yako, utapambana naye mwenyewe. Veronica. Be mama. Heshima yangu yote imekwisha. Hebu angalia chini. Lo, Mungu wangu. Mama amegundua kuwa. Jamani Joel, jamani. Umefanya nini Veronica mwanangu? Huyo Joel amekudanganya nini wewe Veronica? Mtoto mdogo, umedanganyika kitu gani Veronica mwanangu? Umefanya nini sasa? Sifa yako yote, huna sifa tena msichana. Umepata kitu gani kwa huyo Joel? Joel kakudanganya nini? La! Puh! Nimesha upoteza msichana wangu mimi Veronica. Najuta sijui kwa nini nimedanganyika vile. Joel. Joel. Sasa nakuchukia. Wanaume kumbe sio watu wazuri. Mama. Sijui atamueleza baba. Mzee Msisili. Ataniua akisikia balizi. Nifanya nini mimi Veronica? Ama kweli majuto ni mjukuu. Sasa unalia nini mwanangu Veronica? Maji yakimwagika hazoreki. Ni kama chungu cha kupikia umeshakivunja. Unataka kukiunga upya? Okota vigae katupe jararani. Lakini mama, hakuna cha lakini Veronica, umeniuzi sana. Sasa mwanataka mimi nifanye nini? Ufanye nini wakati umefanya makosa makubwa sana Veronica mwanangu? Makosa nimeyafanya mama, lakini naomba unisamehe. Uchulo kabisa Veronica. Umri wako bado mdogo sana mwanangu wewe. Mama, naomba simambie baba mzee Msisili juu ya swala hili. Iwe siri yako wewe na mimi. Na ukipata ujauzito, nitamficha la. Mama, siwezi kupata ujauzito. Siku moja tu nipate ujauzito. Nani kakwambia ujauzito mpaka utende tendo mara ya 10? Sikulijua hilo. La, nikipata ujauzito na shule je itakuwaje? Si nitafukuzwa? Velo. Tazama nyuma yangu. Mungu wangu. Je, na mjaji kama leo tunapita njia hii? Sijui, labda akatufuatilia muda mrefu tokea shule. Mambo vipi? Safi tu.
Samani Veronica, kuna jambo tatu ongea mimi na wewe. Kuhusu nini Joel? Juu ya uhusiano wetu. Tafadhali Joel, naomba uniache na maisha yangu. Bado sijakuelewa Veronica. Namaanisha uhusiano wetu umekwisha. Umeisha? Kwa nini? Basi tu. Haiwezekani Veronica, haiwezekani. Au kuna kitu kibaya nimekutendea? Nisikilize Joel, hakuna chochote kibaya cha nitendea ila nimeamua uhusiano wetu uishe. Yes. Mbona nisaidie? Mimi nikusaidie nini Joel? Veronica anashamwa kuvunja uhusiano. Lakini kwa nini? Kwa nini napotea ghafla kama kipepeo tu juu ya ua na kuruka ghafla? Huo ni uamuzi wa mtu jeni. Wala hakuna sababu. Yeye ndio aliamua kuwa na wewe na sasa kaamua kuvunja uhusiano. Sasa. Asante. Asante sana Veronica. Asante na wewe. Kwa heri Joel. Joel. Joeli? Ndiyo, tazama kule. Sasa utafanyaji? Sina kufanya, tabii niongee naye tu. Okay. Habari zenu? Safi tu. Poleni na kazi za masomo. Tumisha poa. Grace, unaweza kutupisha mara moja? Hawezi kutupisha. Hivi Joel, unanitafuta nini hasa? Velo. Nakupenda. Siwezi nikakuacha Grace kama unavyofikiria. Katu siwezi. Mimi nipo ndani kidogo Velo. Unaenda wapi Grace? Nakuja Velo. Joel, kwa nini unataka kuniharibia maisha yangu lakini? Veronica. Naharibu maisha ya mtu ambaye nampenda. Kwani nitakuwa na akili sawa sawa? Okay, una shida gani? Vizuri Veronica. Nataka kujua kwa nini umevunja uhusiano wetu. Sijui nimjibu kitu gani. Niliamua kumueleza ukweli. Mama amegundua kuwa wewe ndio ulimpotezea msichana wangu. Ehe, akasemaje? Akanionya niwe mbali na wewe. Kwani mapenzi yanaweza kuniharibia ndoto zangu zote? Ndoto zako? Ndoto zipi tena? Si kama hivi. Nimepania kusoma mpaka chuo kikuu. Sasa kunipa huo ujauzito, unafikiri masomo atasomeka tena? Veronica, kama mama amegundua uhusiano wetu, ni vizuri. Mimi lengo langu ni kukuoa na sio kuchezea Velo. Una sababu ya kuvunja uhusiano wetu Velo. Kwani wewe katika maisha yako hutakuwa na mwanaume wa kukuoa? Nitaolewa. Sasa nataka mwanaume wa kukuoa niwe mimi Velo. Kufika hapo akanisogelea zaidi na kunitolea macho yake. Taratibu nilipoteza uwezo wangu wa maamuzi. Nikawa tayari kutaka kubusiana naye. Uchulo, uchulo kabisa Veronica. Umri wako bado mdogo sana mwanangu wewe. Toka Joel. Veronica. Toka. Naomba utoke Joel. Sitaki kuona mbele ya macho yangu. Kwani vipi Velo? Mwambie atoke. Naomba utoke Joel. Sitaki kuona mbele ya macho yangu. Shetani mkubwa wewe. Bora Joel utoke uende zako. Si uende. Toka. Asante. Asante sana Velo. Lakini kaa ujue kwamba nakupenda, sitokuacha. Kwani vipi tena Velo? Nimechanganyikiwa Grace. Alitaka kunishawishi tena. Kiasi nilianza kumsahau Joel polepole. Sikio nilikuwa naelekea dukani. Kiduka cha mangi kilichopo hapa mtaani kwetu ndipo lilipotokea tukio la kunishangaza kidogo.